Mungu ndiye amewaza. Alitupatia Fidel, tumekaa naye na Mungu ndiye amemchukua. Ndugu yangu Jacob alisema ati miungu wamefanya conspiracy dhidi yangu. Lakini nataka kumwambia ndugu yangu, sio Mungu ile au miungu, ni mashetani. Mashetani ndio wamefanya conspiracy. Lakini shetani, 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 shetani hawezi kutushika, tushinda, maana yake tuko na Mungu. Sio? Sio? If God is with us, who can be? Sisi tuko imara na tutaendelea mbele. Natoa shukrani sana kwa marafiki yangu Stephen Kalonzo, Moses Wetangula, wana kodi yote, wanachunga wote kwa kusimama imara na sisi katika wakati hii ya dhiki. Na vile vile natoa shukrani kwa serikali. Manake hao vile vile wamesimama na sisi. Mliona kule kwa kanisa, ndio Uhuru alikuja na hata Ruto alikuja. Na hata kuna wengine msaada ambaye serikali imetoa mpaka mimi niseme. Kwa hivyo sasa nyinyi mjue ya kwa mtu ambaye amekuja kukuomboleza, humpigie kelele. Hiyo si ungwana. Maanake kama yeye si rafiki angekuja. Kwa hivyo nasema tena, nasema ati jaote okolero. Koso. Tango miokara hecho sama magufu mnesa ichikucha. Toko helero nangu. Tukunyal banga ato. Gichupa. Tanga tupiro yu wagi. Tupiro yu wagi. Takwero u. Tunyora nyora kamani. Mano kukena kima honge tiende. Nakubadi majongwana. Juzi tulipokuwa kule All Saints, ndugu yangu Kalonzo waliongea na ndugu Uhuru akamjibu, akasema wako tayari kuzungumza. Na kuzungumza, mimi nasema mazungumzo hawezi kudhuru mtu. Kwa hivyo sisi tunasema mazungumzo, sisi tuko tayari kuzungumza ili tuone kama tunaweza kutatua shida ambayo imekumba nchi hii wakati huu muhimu zaidi.